Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri mbili za Yesu Kristo zinazotoka katika kitabu cha Wafilipi sura ya 1. Tutaanza na siri ya kwanza, dua ya Paulo kwa kanisa la Yesu Kristo. Wafilipi 1 mstari wa 1 hadi wa 11 inasema: Paulo na Timotheo, watumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko Filipi, pamoja na maaskofu na mashemasi, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo siku zote, kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote, kwa sababu ninyi mmo moyoni mwangu, kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea Injili na kuidhibitisha, ninyi nyote mmeshirikiana nami neema hii. Maana Mungu ni shahidi wangu jinsi ninavyoonea shauku ninyi nyote katika moyo wake Kristo Yesu. Na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo, hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu. Nini tunafundishwa hapa? Tunakumbushwa wana wa Mungu wa mbinguni, kila mmoja wetu kuliombea kanisa lidumu katika hekima ya Yesu, ya umoja, upendo kwa Mungu katika utajiri wote wa roho na mwili. Kila tunapoingia patakatifu pa Mungu mbinguni kwa maombi na sala katika maombi yetu binafsi, tulikumbuke kanisa kwa kuliombea. Na kanisa la Agano Jipya ni mwili wa binadamu, ni watu, na kanisa la Agano Jipya ni watu. Hivyo tunapaswa tuwaombee dua kwa Mungu, wapate neema na baraka na ufahamu, na kukamatwa fikira zao zipate kumtii Mungu. Siri ya pili, ukweli wa Paulo kwa kanisa kuhusu uamsho wa Injili ya Yesu. Wafilipi 1 mstari wa 12 hadi 30 inasema: Lakini ndugu zangu, nataka mjue ya kuwa mambo yote yaliyonipata yametokea zaidi kwa kuieneza Injili. Hata vifungo vyangu vimekuwa dhahiri katika Kristo miongoni mwa askari na kwa wengine wote pia. Na wengi wa hao ndugu walio katika Bwana hali wakapata kudhibitika kwa ajili ya kufungwa kwangu, wamezidi sana kudhubutu kunena neno la Mungu pasipo hofu. Wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husda na fitina, na wengine kwa nia njema. Hawa wanamhubiri kwa upendo, wakijua ya kuwa nimewekwa
ili niitetee Injili. Bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakizani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu. Yadhuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa, na kwa hiyo nafurahi, nami nitafurahi. Maana najua ya kuwa haya yatanigeukia kuwa wokovu wangu kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo, kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa udhabiti wote kama siku zote, na sasa vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo, na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana. Bali kudumu katika mwili kwahitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Nami nikitumaini hayo, najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja nanyi, ili mpate kuendelea na kufurahi katika imani, hata nizidi kuona fahari katika Kristo Yesu juu yangu, kwa sababu ya kuwapo kwangu pamoja nanyi tena. Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, nisiyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho mmoja, kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili, wala hamwogopi adui zenu katika neno lolote. Kwa hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake, mkiwa na mashindano yale yale mliyoyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa. Nini tunafundishwa hapa? Sio wote walioitwa na Bwana kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Wengine wameitwa na wanadamu kuhubiri Injili ya Yesu Kristo kwa ajili ya maslahi ya wanadamu na sio ya Mungu wa mbinguni. Hivyo tunapaswa tumtumikie Mungu, tuwe wa kweli, tudumu katika pendo lake, na tudumu katika kuombeana, tuwe na shirika, tuwe na upendo, tuwe na umoja, na tuombe mwisho wetu uwe mwema. Asanteni kwa kunisikiliza. Ombi: Yesu Kristo, liponye taifa lako ulimwenguni kote, tupate kuishi kwa imani yako na kutii sauti yako daima na milele. Amina.